Katika kaunti hiyo Laikipia kutokana na msururu wa wizi wa mifugo na mashambulizi ambayo yamesababisha kifo cha mtu mmoja. Inadaiwa kuwa mwenda zake Alice Mudhoni alikuwa na miaka 65 aliuawa nyumbani kwake alipovamiwa na wezi wanaoshukiwa kutoka katika kaunti jirani ya Samburu. Licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama, hali ya usalama bado imezorota, huku viongozi wa kisiasa wakielekezewa kidole cha lawama kwa kuwafadhili wezi hao, kwani ni mara ya tatu kutokea kwa mashambulizi aina hiyo. Hawa watu wa jamasi hawana haja na mali, wako na haja na sisi tuhame hapa. Na sisi tunataka tuelewe na serikali ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Sisi tutaenda wapi?